Unajua wewe ni mzulumuji sana. Sio mzulumuji. Usipende kunizulumu pesa zangu kwa sababu gani? Mimi ninapokuwa ngoja kwanza nini? Subiri, kuna nini? Sijui. Mbona gari limepambwa? Hao watakuwa nipotea njia. Au kuna harusi? Lakini kama kungekuwa na harusi mtaa huu lazima tungekuwa tunajua. Ngoja, wanawake wote kumsababisha leo huko mtaani. Watoto wameshaolewa na sisi tukiwa kama wajumbe wa huu mtaa. Kila nyumba ndio lazima tutajua. Na mbona tuyapitisha mchango? Nashindwa kuelewa. Huu mchango wewe umechanga? Hapana, na hili gari zuri hivi na nani? Ndio nao na harusi namna hii jamani. Harusi sasa hivi zimeendelea. Hakuja sisi namba. Lakini mbona sio harusi? Mbona kuna nyumba milele huko ndani? Yaani nachora kuna nyumba milele mbona huko ndani? Wenyewe wako wapi? Hao wametelekeza. Utapigwa. Lakini kuna gari zuri hivi. Mama kutoka nimezoea si yuko naga marehemu anabao ni gari zuri namna hii. Kwanza Mungu tusamehe tulisema ni harusi, kumbe nyumba milele. Nyumba milele, lakini sasa anachojiuliza. Mbona kama marehemu anakula bata? Ina maana marehemu anapata kabisa. Asema marehemu anakula bata mimi. Unaona kuna fidi pale ndani. Kama wenyewe hapa. Nuko utapigwa. Utapigwa. Limefunguka. Hey, usikimbie, ni mambo ya kawaida haya. Vitu kama hivi mimi vinakukuta hata wewe, hata kwenye familia yako lazima. Wewe usishishie hapo hapo. Sio nishie hapa. Hili swala ni la kawaida sana. Lakini gari ni zuri. Gari ni kali. Yaani Tanzania sio kuna gari kama hili. Hili ndio la kwanza. Nimekuambia kitu. Kuna mpaka friji. Soma hapa. Havi hizi vile vya cruiser hivi. Jembe Funeral Service. Hili gari la service ya harusi. Wewe wamedesign, mbona wamedesign vitu vizuri hivi? Kabisa mimi. Mama, gari luxury. Kwa hapa anakaa familia. Anakaa familia. Kwa sasa hivi misiba inaenda kisasa. Jamani. Kwa sababu marehemu anatakiwa ale bata. Alafu kitu kingine sasa hivi jamani, tunapata na changamoto. Watu waende kwa jembe. Jembe sasa hivi anawabeba watu kama ndugu zake. Unajua mchoro kwa leo nini? Yaani hivi alifikiria nini akaleta gari la samani namna hii? Nini? Kuna watu wengine wanabeba mwili kwenye pick up. Tena unafika mwili kichwa kimepondeka. Jamani kweli kuna saa unakuta marehemu amenuna. Sasa kaamua hivi. Kuja kuficha aibu ya familia. Yes. Unachukua gari kama hili, unamfikisha marehemu kwa heshima zake jamani. Jamani, si kweli vitu vina jambo kama hili jamani, ni la kwetu sote. Kwa kweli kwa Arusha hapa amekamata. Kwa Arusha amekamata. Wewe piga hesabu ya gharama ya rimu. Usiseme kama amekamata mimi kama kutusaidia kwa sababu tuko tunapewa kusaidia kwenye buta. Unaona mtu kwenye pikipiki kwenye nani kwenye too jamani. Marehemu anapewa kwenye too ilikuwa na umaro lakini sana. Kidogo ataleta faraja. Sasa nilichopenda hili gari ni 4 hili mahali popote lapita. Popote pale unapokuwa Tanzania, Mwanza, Geita huko juu kote gari hili linafika. Hili linafika jamani, simame tena watu miili kwenye buta jamani. Kuokoa maisha. Yaani marehemu atakuwa tabasamu. Kabisa, alafu wakati wafiwa wamekaa ndani wana kwa sababu utaomboleza alafu unafurahi itakuja. Kuna friji ya maji baridi. Anapoza kiu. Uliona wapi? Haya, kuna TV Android. Android iko pale. Muziki mzuri, HD, gari inanukia vizuri, air fresh. Alafu kumbe kuna mpaka wifi. Kabisa huko ndani. Wafiwa ndio kuperuzi. Jamani. Ndugu zetu poleni kwa wale wakuta, lakini jembe hilo kwa ajili ya huduma hiyo. Na music ipo ndani, muziki ni mkubwa. Maombolezo taratibu mpaka mafikisha marehemu sehemu yake ya salama ya milele. Kwa gari kama hili linafika mahali popote Tanzania, gari hili linafika jamani. Wasiliana na jembe kwa huduma ya kumstiri ndugu yetu aliyokutangulia mbele za haki. Asante. Inauma lakini. Lakini hapa unajua kubeba, yani unajua kuna kubeba msiba, alafu unabeba msiba kwa furaha. Yaani hii unabeba msiba kwa furaha. Kwa sababu kila mtu lazima atakufa. Marehemu afya akiwa anatabasamu. Unabeba mtu naguta jamani. Hata kama kufa kwa ugonjwa wa zinaa. Haiwezekani. Yes, ndugu yetu tunamstiri sasa. Tupe heshima yake basi. Pikipiki vibaya kwa barabara. Sawa, ameshaondoka tu mstiri ndugu yetu. Sasa kumsema marehemu ni baya sana. Hata umwepo utafariki. Unamwangalia nani?